ambayo inaitwa Notebody. Hii program ni special kwa ajili ya kutoa information na taarifa mbalimbali zinazohusiana na Mzumbe na nchi ya Mzumbe. Hii program ipo kwa ajili ya kusaidia msijio kuwashu kwenda direct kwenda Notebody kuangalia matangazo. Unaweza kukaa huko ndani ya chuo au mfano unaweza kukaa hata nje ya chuo au nje ya jiji, unaweza kukaa Dar au sehemu yote ukapata matangazo yako na ujue kinachoendelea Mzumbe. Hii ni application kwa mtu wa Notebody. Hii application husiana na mambo ya matangazo, na hii application ni nzuri kwa sababu husaidia vile vile kupunguza muda kwa kuja kuangalia matangazo wewe moja kwa moja. Kwa mfano kuangalia ukiangalia sasa hivi wanafunzi wetu chuo na wengine ambao wanakaa nje ya chuo, kwa hiyo unaweza ika same time mtu kutoka kule chini kapas kuja ndani kupata matangazo moja kwa moja akiwa ndani kwake chumbani kwake. Hii application ni application inaitwa Notebody ambayo ni mtangazo mbalimbali ambayo sio lazima kila mmoja afike Notebody. Ili hii inarahisisha muda, inarahisisha population na kuwa kwenye Notebody, lakini kila mmoja anaweza kuwa na hii application katika simu yake. Unaweza kuperuzi ili kujua matangazo current ambayo yametoka, ili kujua hii application kuna linki za kuna, ili kila mmoja aweze kuiona na kuifuatilia kwa ufanisi. Hii application ni nzuri kwa mmoja na kuwa kwenye Notebody. Let's put a fusion. So hii ndio kwenye kiasi kidogo yako au kiandika kwa mtumizi wa Node. Let's put a fusion. Tutakusaidia kupata matangazo yote ambayo unataka. Matangazo yote ambayo yanatoka yanafikia wewe kwanza, wewe ndio kwanza. Kwanza kwanza wewe. Kuna baadhi ya watu wanakaa nje ya chuo au mbali, huwezi kujua tangazo kusoma gani, lakini kwa let's put a fusion. Tutazuia event mbalimbali ambazo mtu anataka kusimulia kile course tu. Tutazuia fursa mbalimbali. Fursa hiyo ndio njia ya mafanikio. Usipojua fursa yako upi, ila tutakwambia fursa zako zote kupitia matangazo haya.